ajali mbaya ya barabara katika barabara ya toka Kikima kwenda Machakos mahali panaitwa kwa Mbisu, na kufikia sasa watu 12 wameaga dunia, 8 wamenusurika, 5-6 wako hapa, mmoja yuko nyumbani na mtoto mdogo wa miaka 10 yuko Machakos. Nikimaliza shughuli nitaenda kumwangalia yeye. Huyo amepoteza baba yake na ndugu yake. Wale wako hapa pamoja na dereva wametibiwa. Ni mmoja tu ambaye kwa sababu ako na majeraha makubwa, kwa sababu katika ubongo wake kuna pressure ya damu nyingi sana, na ameumia mgongo, mguu, na bado hatujapata relatives wake. Tumemweka kwa machine ili aweze kupata stability. Wakati niliingia hata hako anapumua, sasa hivi ameanza kupumua, na tunatafuta njia apelekwe Machakos ili wataalamu wa ubongo waweze kumtoa pressure upande mmoja ambao unavuja damu sana. Na jana wakati alifika hospitali kule Mbooni haikuwa inaonekana, na kulingana na ripoti ambayo nimepata saa hii kwamba kwa sababu ilikuwa inatoa damu kidogo kidogo, sasa imekuwa nyingi na imeweka pressure kwa ubongo wake pande moja, na imempatia instability. Kwa hivyo tumeuliza Kenyatta National Hospital, wakatuambia hawana nafasi, na tunataka tupate neurosurgeon Machakos ili tumuhamishe kutoka hapa. Others wale wengine wako sawa, nimewaangalia, wanazungumza na wametibiwa, na tunaendelea kuangalia. Tumewafanyia wote scans na tunajua ni nini ambacho wameumia. Kuna mzee ambaye yuko kwa ward, yeye ameumia mkono peke yake, na tunatarajia hata kesho anaweza enda nyumbani. Kwa hivyo hiyo ndio habari ambayo tuko nayo kufikia sasa. Hilo limenikera kwa sababu hiyo matatu iliyobeba excess ya watu wengi sana, na kulingana na mnusura mmoja hapa ambaye nimezungumza naye, ilikuwa imeenda kwa mwendo wa kasi sana, na ndio kwa sababu inaonekana ilipoteza mwelekeo. Ningependa niwashukuru madaktari wetu, Dr. Mayo akiwa mmoja wao, Dr. Ndolo ambaye usiku nzima tumekuwa tukizungumza na kupata report na kutransfer watu, na wale wamewezesha kuwaleta hapa, kwa sababu ya barabara ambayo imeharibiwa sana na mvua, ilikuwa lazima tuzunguke upande wa Kimutwa ili kufika Kikima. Kwa hivyo hizi nimesikia ripoti kwa na vile nimesoma katika mitandao ya kijamii kwamba jambo ambalo lilifanyika jana ni jambo ambalo limekuwa likiendelea. Kwamba matatu za Nissan zimekuwa zikibeba watu excess. Nasikia kuna viti zinaitwa sambaza kitu kama hiyo, na ni jambo ambalo lijaangaliwa, kwa sababu ukiangalia katika barabara hiyo kabla hajafika Machakos kuna askari wengi na waulizi. Sako hizi lazima ziangaliwe, kwa sababu wakiendelea kufanya hivi, na sasa ndio muhula wa Christmas umeanza, kutakuwa na ajali nyingi kama hizi. Kwa hivyo ni tunauliza wadau na county commissioner wetu pamoja na mkubwa wa askari commander, county commander yuko wako pande ya Mbooni wakiangalia mahali kulikuwa na hiyo ajali, na pia kufuatilia katika miili ambayo iko pale Mbooni. Tumehakikishia kila familia kwamba postmortem zitafanywa. Kufikia sasa watu watatu wamekubali kuondoa miili, tutawafanyia bure postmortem ili waweze kuchukua hiyo miili. Hata walipisha chochote wale wako hapa, tumehakikisha kwamba wamepata scans ambazo zinatakikana, ndio kwa sababu tuko na ripoti ya kila mtu. Lakini ni lazima sasa wadau wachukue hatua. Waziri wetu wa transport amesema tumekubaliana kwamba ataita mkutano kesho ama kesho kutu pamoja na wadau wote wa matatu, kwa sababu tukiendelea hivi ajali kama hizi bado zitaendelea tu kufanyika katika barabara kama hizo. Na sasa hii kuna mvua, watu wakikataa kuwa na adhari, vitu kama hivi vitafanyika. Hesabu kidogo tu ya watu wale ambao walikuwa katika hiyo gari na mwendo wake wa kasi, hakuna vile dereva ambaye amenusurika na yuko hapa angeweza kuidhibiti hiyo gari, ndio kwa sababu ilikosa mwenendo.
kulingana na ripoti ambayo nimeipata, wale ambao walikuwa nakusanywa walitupwa na nje ya magari, walikuwa nakusanywa karibu mali mbali sana, kumaanisha hii gari ilikuwa inaenda kwa mwendo wa kasi sana na ni mteremko. Asante.